Mtazamaji wa Kenya Media TV, ni wakati mwingine na kukaribisha mchana ya leo ili niweze kukupakulia uondo unaoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Tunavyojua mtazamaji ni kwamba kuna kesi ambayo ipo mahakamani ambayo inahusu kuhusu nani aliyekuwa anatarajiwa kuwa rais wa tano wa Kenya. Vile kesi kinavyoendelea mtazamaji, mimi na wewe tunaona kwamba huenda kitaegemea mahali pamoja pale ambapo mawakili wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga wameweza kukosa ile ambayo tunaita evidence ya kutosha ya kuonesha kwamba kura ziliweza kuibiwa. Mpenzi mtazamaji, ni wazi kwamba sasa IEBC haina budi ila kumsema kwamba au kunena kwamba Ruto ndiye atakayekuwa rais wa tano.